omurubuli okubwatia Esabari yo monchereria no moroberi ogocha asore gweteregeta seni kia Ndizi TV kira litkoria alamisi ensa emone nusu ya magoroba niko togotarera abonchereria a imena isiko ya rongorwa Gusii abo bagota semia na boigo kwerera naki obonchereria bwa beire kurubaga chagete gukira bonoiga niko bagota semia chinchera chinya chugokinya obonchereria a na boigo naki amatuko abosionara ibarengete gochi gukirani umwancho yangu irali bageri ya bene ko kwariga ne ase omurubiriga elinde to sange no monchirira bwe litukulia lero yogo chiboto semia amange gwetera obonchirire bwaye inyora sinse mochiriche mitandao asensema ya Facebook abatonya gwetera Ndizi TV News Digital na wiga asensema ya YouTube abatonya gwetera Ndizi TV News asensema ya website abatonya gwetera www.ndizitv.co.ke kumancho mugire karanse kechinga kitokomera no monchirire kwa sinsemo chanya kwa ndato erena kia kuruko na boigo nindi achagete obonjere bwaye. Karibu sana. Ningependa ujielezee mpenzi mtazamaji unaitwa nani na hapa ni wapi tuko na unafanya biashara gani? Kwa majina naitwa Brian Ou. Hapa tuko wapi na unafanya biashara gani? Hapa ni Nyakoe kwa bridge. Niko na biashara hapo hivi. Nafanya panel beating, spraying painting, gas welding and buffing. Hizo ndo kazi nafanya hapa hivi. Sasa mtazamaji angependa kujua hii biashara yako ilianza lini? Hii biashara nilianza 2019 mwezi wa 10. Ulianzia wapi? Nilianzia tu hapa hivi. Pengine ulitoa wapi ujuzi wa hii biashara yako? Ujuzi? Mwanzo wenye nilimaliza shule si kumaliza primary, si kuenda secondary kwa sababu ya fee haikuwa. Sasa babangu alinipeleka jua kali tu hapa Kisii. Nikaanza tu hapo rangi mbili. Hapo ndo nilijifunza hadi nikapewa barua nikishajua hiyo kazi. Pengine ulijifunza kwa muda upi? 2 years. Ulipohitimu? Nikatoka hapo hivi nikaenda Nairobi. Nairobi nikakaa nikatoka Nairobi nikaenda Mombasa. Pengine Nairobi ama uko kule Mombasa ulikuwa unafanya nini? Ni hii kazi tu. Hii kazi? Lakini Nairobi penye nilianza Nairobi hii kazi ilikuwa inapotea kidogo. Saa nilikuwa nikaingia kwa biashara nyingine nikapata kama siendi poa na hiyo biashara ya nini ya kuuza waru. Unajua mpenzi mtazamaji angependa kujua zaidi wakati ulihitimu umefika ile sehemu ya Nairobi ukaingia katika hii biashara ukaona yendi sawa ukachukua step nyingine ukaingia katika biashara nyingine angependa kujua zaidi kulikuwaje na kuliendaje hadi ukafikia tena ukaacha hiyo biashara nyingine? Venye unajua watu walikuwa wanaona huyu bado ni kijana mdogo. Sasa walikuwa wananiuliza umechukua muda gani kujua hii kazi? Nikamwambia niliwaambia nilichukua kitu kama 2 years. Wakasema hiyo bado haujajua kazi. Na experience ni ya kutosha. Sasa nikaacha tu hapo nikaenda kwa biashara nyingine, lakini mambo ya biashara sana sielewi. Nikaacha. Kwa biashara gani? Sasa hiyo biashara nyingine ndio nataka unieleze ulienda biashara gani kuacha hii hapo? Nilinunua waru sasa nauza chips. Sasa hiyo biashara sikuuliza mwingine anipe experience ya kuanza venye. Hiyo pia nikaona ni ngumu kwangu. Nikatoka hapo hivi nikaenda Mombasa. Katika hii yako ya waru ulikuwa unauzia wapi? Sehemu gani ya Nairobi? Nilikuwa Kayole. Na customer walikuwa sehemu ya Kayole? Customer walikuwa lakini sikuwa najua
ndio hiyo. Yake gima umanzi omurigera buno igwete Brian agotasemianga ere egasieni gabete gakoyesomera kurinde ekero akore gasiga akanda somo chio Nairobi kwerigeria kurinde kanyara ko bagakonyora buya ekero abantu bangeta kwa mwasekeri akaimoki egetambukero yo koibora oboncherira bonde konda sema ya boncherira obuna barabombo chete kwa magendera buya yango toibwe naro ase ensemende naki achietaga kona sasa ukaachana na kazi ya biashara ukaenda sehemu za Mombasa. Nikaenda kule Mombasani. Uliendaje huko Mombasa? Huko Mombasani nikafanya kidogo kitu kama 2 months hivi. Ya garage. Nilikuwa tu hapo hivi, hapo Bombolulu. Kufika hapo hivi nikaangukia mzungu fulani. Sasa huyo mzungu nikafanya naye akanipa, alikuwa ananiekea do. Namfanyia ananiekea do. Sasa mwenye alikuwa anamwamini hapo hivi, mfanyikazi wake. Kuna mahali hapo hivi aliniambia huyo mfanyikazi niachane naye. Huyo atalalamika ukifanya hiyo kitu kama hicho. Sasa mimi nikamsikiza. Alafu mkubwa akija huyu mzungu ananiuliza kama najua kazi yangu kweli. Kwa sababu mimi ndo ingefaa nikatae, kwa sababu huyo ndiye amenikataza nisifanye. Is like huyo ndio ananifunza hii kazi. Sasa mimi niliona kama makosa ilikuwa yangu. Sasa aliniambia pesa yako ni ngapi? Akanipa hizo pesa zangu. Na uzuri amekuwa akikuwekea hiyo muda wote. Sasa penye alinipa hiyo pesa na nilikuwa na mwanzo nilikuwa ninasema nikishajua hii kazi nitatafuta hii pesa nifungue garage yangu. Sasa kupata hiyo pesa ndio nikatoka Mombasa nikakuja Nairobi nikanunua hizo materials. Nikakuja na hapa hivi nikaanza biashara hapa hivi. Yake gima omwanchi omurigera buno igwete Brian agendete gotasemyanga ero ekera imugiti gitambukiro gyo kwenda chinsemo chiri Mombasa akanyara ko bakagokora emirimo yiga ye garage and then akabwata akagaciro kibese cyo mpaka kigaiki ekerengo eki aimugiti egetambukiro gyo gochikugora chimashini chaye erinde achakire egasi yaye ero monyene. Sasa Brian umerudi tena Nairobi. Umeweka pesa kabisa imejaa umenunua vitu zako. Ni nini ilikufanya ukaacha sasa kufungua ama ulifungua kazi kwanza huko Nairobi? Nairobi nilirudi tu kununua tu hizo materials na tu hizo tools. Kukuja nayo huku. Tukakuja nazo Kisii. Sasa nani alikuonyesha huu mji wa Kisii akakuonyesha kwamba Nyakoe ni mahali pazuri kwa kuweka biashara yako? Unajua mwanzo venye nilikuwa ninajifundisha kazi, niliona kama Kisii iko tu sawa, hata babangu anafanya hii kazi. Sasa alikuwa anafanya hapa Kisii. Anafanya maeneo gani? Kisii hapo alikuwa anafanya hapo Rangi Mbili. Sasa yeye ndiye aliniambia Kisii hapa iko sawa. Hata watu wengi walikuwa wananiambia Kisii iko sawa, chakula ni mingi. Vitu kama hizo. Sasa ukakuja ukafungua biashara yako hapa Nyakoe. Customers ulipata vipi? Customer. Venye nilianza biashara nikaweka vitu hapa hivi. Venye nilipata customer, unajua ina depend na venye unafanya kazi yako. Sasa kazi nzuri ndio inaleta kazi. Pengine ulichukua muda upi wa kupata customer kwa upande wako? Mwanzo kuna materials zingine nilinunua nikaweka hapa ndani. Nikatafuta kuna mzee fulani hapa hivi, nikamwendea akaniambia yeye bado hana pesa. Sasa nikamwambia hiyo haina shida, nipe tu hii gari yako, nikimaliza ukipata pesa utanipa, kwa sababu nilikuwa na kwanza biashara. So ukajifunza na deni kwanza? Tengeneza gari ya kwanza ni deni? Ilikuwa tu deni ili niuze biashara yangu. Sasa venye ulimtengenezea alikuja akakulipa? Hakunilipa. Hata mimi niliachana tu nayo kwa sababu alienda na pesa yangu mingi. Nikaachana tu nayo. Venye uliendelea sasa makastoma uliwapata vipi? Makastoma nilikuwa ninapata wananiuliza, lakini shida ni walikuwa wanaona huyu kijana mdogo huyu. Pengine wanakuja wanauliza mwenye garage ni nani? Nawaambia ni mimi. Wanaona huyu kijana mdogo sasa anatuonyesha nini? Huyu si mwenye garage ako wapi? Walikuwa wanaona
mi bado mdogo, sijajua kazi, vitu kama hizo. Sasa sikuwa napata kazi mingi, wengine wanakuja tu wananipa tu kazi, wanashangaa nikifanya kazi. Pengine mpenzi mtazamaji angependa kujua katika upande wako, despite hiyo yote yenye wa customer wako walikuwa wanakuja wanaona hauwezi, nini kile kilikuwa kinakusukuma uendelee na hii kazi yako hadi sasa hivi venye umefika? Sasa hiyo mimi niliendelea tu, kuna bradhangu alikuwa anafanya hapa Kisii, bradhangu mkubwa. Sasa nilimleta hapa hivi tukae tu hapa na yeye, ili watu hata wakija waone kuna mtu mkubwa hapa hivi. Sasa ukaendelea hivyo? Niliendelea hivyo. Ikawa aje hadi ikawa kubwa hivi? Sahi hata hapa Nyako ingekuwa vizuri sana, iko tu sawa, lakini biashara sahi ingepanda, lakini shida ni capital nini, pesa, mashini zingine sina hapa hivi. Sahi kazi imepotea, hata wakubwa wanalia. Sasa unajua hata nikipata gari faida napata kidogo, na wafanyikazi lazima wape yao. Sasa hao pia wanalia, mimi pia nalia hapa hivi. Vitu kama hizo. Sasa kwa upande wako ulisema ulikuja na kakako, bradhaka mkakuja mkaanza kufanya na biashara. Ilikuwaje tena bradhaka akatoka tena ukaandika watu wengine? Bado tuko na yeye hapa hivi. Tuko na yeye bado. Sasa biashara ilikuwaje tena mkaongezea watu wengine? Hata yeye unajua yeye alikuwa anafanya hapa Kisii. Hata venye nilitoka Mombasa nilimkuta hapa Kisii. Alikuwa anafanya hapa Kisii. Sasa tunasaidiana tu, analeta hizo au makastoma wake, pia na kwangu wanakuja. Sasa tunasaidiana tu, hivyo ndo tunaendelea tu. Shikilia hapo, ndakuja unielezee katika hii biashara yako ni mikakati ipi umeweka ili kuhakikisha kwamba biashara yako inaendelea kupanuka. Ngomo nchi umurigereria to basa guskato basa kanyagera tigeturasoa somo tumokomo keigo chinga kitagendete gusanganere Brian uyo gendete kwererana kiko bonchereria bwaye mwabire asinseme chiga gaya chakirete gaya nyorete amaigerio kuikabono iga anyariko bakagwika asinseme chiga cyanya koe na kuruka abantu bandi gusaba kori emirimo bande nyera asinseme chimitandao na bakotanya wetera sensema ya Facebook, wetera Ndizi TV News digital na bega sensema ya YouTube, wetera Ndizi TV News asensema ya website na bakotanya wetera www.ndizitv.or.ke umanchi muri tubasoko basakanyera kubera nanda segekeke twesemye amango. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Spexels Opticians abubale sikliniki kyagudika imeyo muchukisi mkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako nibirole magiga jogo kolenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimyaisano n'iseto n'emerongitano na buige setingima ase chishilingi elweyemo n'echimyaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigobale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote.
Oburemi bwa matunda nigo boirete ekerenge kemono imeyeliro bali Gusii ane mane karto kuligeria amatunda na rororo alia bwa tekerenge kiegeke lakini nene karto kuligeria amatunda buna amapela avocado tokwa na matunda buna birangwati ebya nene mono bire siriro bali Gusii kona sama matunda yande to kwanda litukulia na ralia ya litukulia to kwanda chingenene tali chingenene choma ito chikwama emeteime gosoro sana ime litukulia to kwanda chingenene chima ikantebele chi strawberry ekerenge rekyo gosmeke strawberry aneno muremi kerogo swaso uburemi bwao ngo twaro objective yane yarenge nkoro uburemi asinge nje biashara nande ngachikorigereria ebintu birarete ekibesa ase ngakienke nande bitumekerie bagarinke karanga strawberry is the best strawberry echikwira bagarike lakini keroji manage tibuya echigosokia chibesa chi Enyagitari ya Walfit Health Center iyi gutuka imijumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis boyo mbabwa tobokorere bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montachiro bisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Umugusii. Sanganere Brian kuruga tsema Kenya kwa agende takoerera naki atagete obonchereria bwaya boika bonaiza nera kwa bakako tebia amange kolende konyarantara twase mutumako mokeigo nataka amanyumu anche muligereria ngaki anyade kwa bakako kinyo bonchereria boika bwaya boika onyende kwa bakako lipa abakoli mirimo ase ensemeiza sasa Brian umefika huku nyako mshirikiana na bradako mfanya biashara sasa pengine kuna watu wengine umeweza kufunza kuhusu kazi yako wakija unajua wengine wanasemanga kazi kujua ni ngumu sijui nini inakuanga hivyo lakini unajua ukitaka kitu lazima Waswahili wanasemanga mtaka cha mbunguni sharti ainama sasa ukitaka kitu kuanzia kitu lazima ujikakamue Kwa upande wako biashara ukilinganisha biashara hapa hivi Nyakoe na sehemu zingine unailinganisha vipi? Hapa Nyakoe kuko sawa lakini ina depend na kazi yako venye unafanya kazi smart. Katika hii biashara yako tunajua kama biashara yoyote kuna changamoto ambazo watu wanapitia. Wewe katika upande wako na katika hii kazi yako huwa unapitia changamoto zipi? Hizo zinakuwa venye nimekueleza hapo nyuma kwa sababu makastoma wanakuja sana saa hii venye election ilikuwa hapa hivi nyuma. Sasa sisi tulidhani itakuwa hivi lakini mambo yakabadilika.
Sasa tulikuwa hata ile 6,000 yenye tulikuwa tuna hiyo ikaenda tu. Sasa nilijua hiyo 6,000 nikipewa niongeze nao zangu kidogo, hiyo ingeni boost biashara yangu kidogo, ningenunua hizo nao mashini zingine niendelee nayo. So changamoto ni kama zipi zenye unapitia kwa hii biashara yako sasa? Kwa hii biashara makastoma wanaweza kuja ndio saa hii, lakini wanalia pesa sana. Kazi ya 50,000 wengine wanakuja na 30,000, na ukiona material saa hii zinapanda juu na hao wanasema wako na pesa ya chini. Sasa ukiona hiyo pesa hata ukichukua hautapata hata faida. Sasa kazi nyingi zinarudi tu. Brian, umetueleza hapo awali kwamba wakati customer walikuwa wanakuja wako wanaamini kama unaweza wafanyia kazi. Pengine unaweza eleza mpenzi mtazamaji ajue kwa upana. Walikuja wakaanza kukuzoea na wakaaminia kazi yako. Na ni nini ile ulifanya ndio wakaanza kuamini kazi yako? Venye nilikuwa ninafanya, nikishapiga gari hapa ndani, sasa nilikuwa ninaziandika hapo hivi zikae hata 2 days kabla hazijatoka. Sasa wakipita pale kwa barabara wanaona tu. Sasa wakija hapa hivi wanauliza nani amefanya kazi kama hii, nawaambia ni mimi. Sasa wanasema wacha nikujaribu utaweza. Wakinijaribu wanaona kumbe uko sawa. Hivyo tu ndo Mungu alini. Vya kigima omwenche muri na Brian agendete gotosemya nga ekero gokora egasi yago na ekero kubwate omonchereri bwabo rero bya gwakora no moyo yo mona bago gwakora egasi ngiya eyo korokana birinda kwane kingango musore chi customer gocha ase esemo yo bonchereri bwabo kunera sensemo yaye nigo aendege kinonye baringe bakumuchaya nga takonyara gasi yaye ere akanyara ko bakakoro bya ase bikoro bunale koro chigari ochebeka isikoga umuntu kagweta ilindo manyanga egasi nengia agakora. Sasa Brian, mko na brother yako. Pengine customer akikuja aseme ataki wewe umtengenezee gari, pengine anataka brother yako amtengenezee. Wewe kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje hiyo jambo? Ameshikuwa sina shida juu ya hiyo kwa sababu ni brother yangu na tunaelewana. Mimi pia ni mtu wa Mungu. Pengine katika upande wako umeshaitengenezea mtu gari akaenda nayo akarudi akakwambia labda hujamtengenezea vizuri, wewe unachukuliaje customer wakirespond kuja kwako? Wengine wanafanyanga hivyo mostly wakienda na pesa zangu. Unamfanyia alafu anakuambia kuna shida fulani nimepata, wacha niende hivi, kesho nikirudi nitakupa ile pesa yako. Anaenda anagongesha gari tena, anarudi anasema hukutengeneza vizuri, angalia, na amegongesha. Inabidi umtengenezee. Sasa inabidi tu ile nipate ile pesa yangu. Unajua nikimkosea ataenda kuharibu jina langu mahali, atasema mtu fulani hivi akonyakoe amenifanyia hii na hii na hii. Yake kama umanje mwenyewe yoke Brian akotosemia nero bya kwarosia ubwo amate obyane customer cyabo ibinda kwane kinga kera litongorira na bali asore ebinde banyare ko babako kokore obonchereria. Sasa Brian, kwa upande wako uko na wale customer specific wenye anaweza kuja waseme sisi tunaendanga tu kwa Brian kutengenezewa gari zetu? Wako sahi, wako wengi. Lakini venye sahi election ilikuwa, sahi naona hata wamepotea kabisa, hata hao wanalia pesa. Hasa ndo nikasema nitaenda niombe kazi Kisii County, Simbarati aniajiri hapo hivi nipate hata kaloni boost nayo hii biashara yangu. Hiyo ndio itanisaidia sana. Katika hii biashara yako umeajiri watu wangapi? Ni watu 5. Lakini kazi ikiwa nyingi sana naenda kuchukua wengine town Kisii. Katika wale watu umeajiri, pengine unawezaje zungumzia utenda kazi wao? Kazi yao ikoaje? Kazi yao iko sawa, ndio maana wako na mimi. Unajua huwezi chukua mtu tu hivi akuja afanye kazi. Unajua ukimwacha uende mahali ama uitwe mahali uchukue gari fulani,
kurudi unapata kama ameharibu kazi. Ndiye mana sana omwanchi omurigereria no bwenerete akerobwate obunchirire bwabo kwamanya ko kuri abantu bali bwate obumanyi ekiagera ekero kubatiga ase egasi yawo nere buya batwara obumanyi bwekerengo kigoro elinde mbasali egasi. Sasa katika zile materials zenye wao unatumia wao unazitoa wapi? Materials nazitoa Kisii County. Kisii. Kisii. Pengine uko na duka specific yenye wewe unaenda unachukua quality wa inakuaje? Ina depend, sasa bei ya materials ziko juu. Sasa sasa faida unapata kidogo tu, kwa sababu unajua hao wafanyikazi lazima ile yao lazima uwape. Labda siku za usoni wewe kama Brian kwa hii garage yako tungekutarajia wapi ama ungependa kuwa wapi? Nishafikiria mambo ya hiyo. Sasa nilikuwa nataka niajiriwe hapa Kisii County kwa sababu certificate ninayo ile ya karatasi. Ya pili ninayo kwa akili. Sasa nikipewa kazi niajiriwe, nipate loan, ni boost nayo hii biashara yangu, niweke hizo materials zenye nimekosa, niongeze wafanyikazi, kwa sababu nikiweka hizo materials na najua niko na watu wa kufanya kazi vizuri, wanaelewa chenye wanafanya. Hata nikitoka kidogo, nikiwaacha hivi, najua hapo niko sawa. Pengine kama materials gani ungependa kuweka katika hii biashara yako ndio ipate? Kama ya buffing hiyo na boro nitanunua hiyo mashine ya welding, ni pop gun, machines mingi sana, unajua siwezi hesabu zote. Na najua hizo nikiwa nazo kazi itapanda sana. Nitapata kazi nyingi. Katika wale watu ambao umeweza kufunza hii kazi yako, wengine ni wenye umeajiri hapa ama wengine ni wenye wameenda kule nje kujitafutia nao? Wengine unajua wanakuja hivi, wakishajua kidogo wanatoka wanaenda ati washajua kazi. Hivyo ndo watu wanapotea hivyo. Wanakuja kidogo wanaona kwa sababu wakijifunza hii kazi wanataka pesa nini, vitu kama hizo. Wakati unalinganisha hii biashara yako kwa huu mji wa Kisii na pengine wakati ulikuwa kule Mombasa ama kule Nairobi, unaiangalia vipi? Hapa hivi Kisii, mwanzo naona bei ya chakula kiko chini. Home ni karibu, kwa sababu mimi kwetu ni hapo Yugis. Naona rent hata nikiisha hapa hivi kulipa, naona haiko juu sana. Sasa vitu kama hizo ndo naona siwezi toka hapa Kisii. Ukilinganisha mtu mwenye unamtengenezea gari hapa Kisii na mimi nilikuwa natengeneza kule Mombasa ama kule Nairobi, bei yake iko vipi? Na materials penye ulikuwa unabai materials kule Nairobi na hapa Kisii bei iko aje? Bei ya materials kule Nairobi kiko chini na bei iko juu, bei ya wafanyikazi. Sasa ubaya si kwa ninajulikana huko Nairobi. Ningejulikana hata ningekuwa somewhere. Wewe kama Brian, ni nini kile kinaendelea kukutuma ili ujitume ama kinaendelea kukupea moyo ili uendelee kujituma katika hii kazi yako? Najua watu wakija hapa hivi wananipa moyo, endelea na hii kazi iko sawa. Unajua hii kazi, watu wananiambia vitu kama hizo. Kuna experience kwa hii kazi. Sasa Brian, ningependa kukupea nafasi upe wosia mpenzi mtazamaji advice, umwambie katika biashara yake, hata kama anapitia changamoto, ni nini kile angependa kufanya ili kuendeleza biashara yake ya kila siku, na pia uambie mpenzi mtazamaji unapatikana wapi ili akitaka kukutembelea atakutembelea wapi. Sasa kwa majina, mwanzo naitwa venye nilisema hapo Juma, naitwa Brian. Jina la biashara ni Brian, napatikana hapa Nyakoe, Kisii County. Sasa wakitaka kazi smart, wakuja hapa Nyakoe, nafanya kazi smart sana hapa kwa bridge. Gari tunachoma, tuko na gas, buffing tunapiga hapa hivi. Kila kitu tunafanya hapa hivi, panel beating,
vitu kama hizo. Hata wanafunzi wenye wanataka kujifunza wakuje, wasiogope. Waanze tu, wasiweke pesa mbele ati bado najifunza hivi. Ungependa kuadvise mpenzi mtazamaji ama mwanabiashara, najua kuna wanabiashara wengi wanakutazama huko nje, ni wasia upi ungependa kuwapea? Mimi chenye naweza wapatia, wasi give up wakianza kufanya biashara yoyote. Watie tu bidii. Kila kazi safi. Bia mana sana umwanchi umulya bigeta Kisii and Ndizi TV ase obusangana inche kurtwaga chagete omochakano oikabona iga omoelio chinga kitwa sangire nere Brian obereka kwerera naki achagete oboncherere bwaye oikabona iga anyare ko bagakoru obosemia naki obokinya oboncherere bwa bwakera lituko nyera sense mo mitandao asense mo ya Facebook na bagatunyara gwetira Ndizi TV News Digital na baga sense mo ya YouTube na bagatunyara gwetira Ndizi TV News asense mo ya website na bagatunyara gwetira www.ndizitv.or.ke yo manchi muri yango koganeria oburigererio byago ika weekend astokomera nere omonchererio ndeto sange nere Esabari yae obonchire koganeria oburigererio bya detariane Frida Kerobo.